mkulima, leo tumekusanyika hapa kwa ajili ya kujifunza namna ya kupiga dawa, na hili ndio shamba langu la mpunga ambalo tutapiga dawa ya kudhibiti magugu, yani 2,4-D. Ndugu wakulima, kabla ya kuanza kupiga dawa lazima uwe na vifaa vya kufanyia kazi. Moja ni kifaa cha kuzuia hewa ya dawa isiingie puani, maski. Alafu pili, uwe na koti kama niliovaa hili, uwe na buti kwa ajili ya kuzuia. Ukisha tukua na vyote hivyo, basi unaanza shughuli za kuandaa dawa, na pampu moja wapo ndio hii hapa ambayo ya kuanzia kazi. Ndugu wakulima, tunaonyesha vifaa. Hii ni dawa ya 2,4-D na hii ni pampu ambayo ni lita 20. Alafu hii ni ndoo ya maji ya lita 10 ambayo kwa vyote baadaye tutachanganyishia humo. Sasa ndugu wakulima, kwanza tuwe pampu. Pampu hii ni safi, na ni pampu ni safi, imekaa ndani, imesafishwa, na hili linazuia takataka unapoweka maji. Unazuia chujio hii. Alafu hii dawa hii, pampu ya lita 20 unaweka cc 200. Pampu ya lita 15 unaweka cc 150. Sasa ndugu wakulima, naanza kuchanganya, kuweka maji kwanza lita 10. Ante. Natoa. Kwa hiyo ndugu wakulima, kabla naanza kuchanganya dawa, unavaa hii maski kwa ajili ya kuzuia dawa hii. Na naanza kupima kwa kuchanganya na maji. Moja. Mbili. Tatu. Nafikiri tayari hapa mnaona wote. Sasa naweka maji ya mwisho ili kukamilisha. Hapa tayari mnaona hapo. Kwa hiyo tunafuata hatua ya kukoroga. Naona wadudu wadogo kwa kwenye maji, wanaziba pampu stone nani. Naona koroga hapa. Tayari. Tunafunga vizuri maji unapopiga pampu stone nani. Maji yasikurukie mwilini. Ndugu wakulima, tunapoanza kupiga dawa ya magugu, kabla hujaanza kupiga inabidi uangalie upepo unakoelekea. Kama upepo unatoka mashariki kuelekea magharibi, wewe utaangalia, utatoka kaskazini kukata upepo kuelekea kusini. Kama upepo utatoka magharibi kuelekea mashariki, wewe utatoka kusini, unapiga unaukata upepo kuelekea kaskazini. Ndugu mkulima, kuna sababu gani ya kuangalia upepo ili kukatisha upepo? Unafanya hivyo ili dawa isije ikakuzuru mwilini. Ndugu mkulima mwenzetu, tunashukuru sana kwa elimu ambayo umetupa jinsi ya kutumia dawa kwenye shamba la mpunga. Tumeshaelimika. Nafikiri tutakwenda kuitumia hii elimu, kwa sababu mipunga yetu ilikuwa inaathirika sana wakati majani yamezuia na tulikuwa tunapata mavuno madogo. Lakini naamini kwa sasa, kwa sababu tumeshapata hii elimu, tutakwenda kuitumia na tutapalia kwa urahisi na tutaongeza kipato chetu. Asante mkulima. Asante sana. Karibu sana siku nyingine. Asante, nashukuru. Nashukuru sana. Faida ya kupalia mpunga, ya kupiga magugu haya, ni kupunguza nguvu ya majani, alafu majani hayagombani na chakula na mpunga. Alafu inakurahisishia kuongeza shamba lingine, kwa sababu mtu alikuwa analima shamba moja, unapalilia hilo hilo mwezi mzima. Sasa unatanua heka nyingi kwa kupiga madawa hiyo, majani yanakufa kiurahisi. Asante sana. Yeah.